rais aliweza kuketi chini na Raila Odinga na viongozi wote wa ODM na viongozi wale wengine wote, na wakasema tufanye kazi pamoja, kwa sababu hii msosano ya kusema mrengo hii mrengo ile tumefanya kwa hiyo mwaka yote na haijaweza kutusaidia. Lakini leo mnaona amani tuko naye katika taifa letu la Kenya ni kwa sababu sisi wote tuungane. Ile siku tutawaacha ukabila ya kusema huyu ni Mkisi, huyu ni Mluya, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkalenjin, tutaenda mbali sana. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa, viongozi wengi shida sisi viongozi ni kuongea uongo, na viongozi wengi sana enye nataka niwaambie hapa, tungekuwa tunaongea ukweli kama viongozi tungepeleka inji mbali sana. Lakini shida yetu kubwa ni kujitakia makuu, kujitakia wewe mwenyewe binafsi, na ukikosa kama wewe mwenyewe binafsi undaa kuunganisha ikue ugonjwa ya Wakenya wengine wengi. Na hiyo ndio mimi nataka niseme, tusidanganyane, heshima sio utumwa. Kama wewe ni kiongozi uko na cheo kuliko ya mwingine, tutakuheshimu, lakini pia usitumie hiyo cheo kugandamiza watu wengine. Swali unataka ujiulize ukiwa kiongozi, mbona kama wewe ni kiongozi ukitembea unakosana na MCA, ukitembea unakosana na mjumbe, ukitembea unakosana na mama mboga hata kwa barabara, ukitembea unakosana na governor, unakuaruzana na kila mtu. Sometimes ukiwa kiongozi wa aina hiyo, rudi nyuma na ujiite mkutano. Wewe mwenyewe ujiite mkutano. Ujiulize kwanza, mbona mimi ninakosana na kila mtu hata jirani? Unakosana na mjumbe jirani, unakosana na MCA jirani, unakosana na governor jirani, unakosana na mtu anatoka huko Rift Valley, unakosana na mtu anatoka Western. Inamaanisha wewe ndio uko na kasoro. Hapa namna gani jameni?